Asante Governor, Your Excellency, our President, Bishop Njiriri, na kanisa hamjambo. Yangu nimepewa dakika moja kuwajulisha wabunge tulioko ambao wameandamana na rais. Na tuko na senator wetu nominated wa Nairobi, Senator Karen Nyamu. Tuko pia na mbunge wa Gem, Mheshimiwa Elisha Akuba Odhiambo. Nafikiri, na tuko pia na mbunge wetu wa Uriri in Migori County, Mark Nyamita, Mheshimiwa Mark Nyamita from Uriri in Migori County. Na mimi naitwa Kimani Ishongwa na akilisha watu wa eneo bunge la Kikuyu. Tuko pia na competitor wa rais wetu ambaye pia ni mchungaji wa kanisa, Mheshimiwa Mwaure. Alikuwa competitor and Your Excellency Mheshimiwa Mwaure, who is also your competitor, was among the first people to concede defeat in the 2022 elections, and we thank him, and he continues to support your government and to pray for you as a man of God. Your Excellency, mimi nimefurahi kuandamana na wewe na nashukuru kwa nafasi hii, na hasa Bishop Njiriri, wakati nimekaa hapa na mke wako nilikuwa na kusengenya sababu nimejulia hapa leo wewe ni kutoka Githunguri, na ile historia umetupea ya the kind of work your family and even your in-laws have done in the church is testament also to the work that you are doing here, and we thank you. Na pia ni kushukuru kwa neno ambalo umetuhubiria kwa njia fupi, na vile Governor Sakaja amesema limetuguza mahali. Na wakati umesema huyu rais wetu amepitia mengi, sisi ambao tumekuwa tukitembea na yeye tunajua ni kweli amepitia mengi. Na bado anapitia mengi. When we read in the book of Acts 3:28 that when Apostle Paul got to Malta and with a shipwreck and many people swam to the shore, and as they were putting up fire, if you read all the way from 27, it tells you that the people there were very hospitable and very kind to them, just like the people of Kenya are hospitable and kind. Lakini wakati Paul alienda kukusanya kuni kuweka moto sababu watu wamenyeshewa wako na baridi, nyoka akajifungilia kwa mkono. Na wakati nimefikiria hayo, nimeona kweli hiyo story inaambatana na vile rais amepitia mambo mengi, amepata uchumi that is a wreck, like that shipwreck, but just as it's about to now settle down and start warming Kenyans, nyoka anakuja anajifungilia kwa mkono, anamrudisha nyuma. Rais, unajua wewe umeitwa majina mengi, sitaki nirudie yengine hapa isisemekane ni mimi nimekubatiza, lakini kutoka Zakayo umeitwa na ukakubali in order to get us to the show safely. Pia rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakapchape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you are the dog owner. But I want to tell Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the show safely. Because if you trust in God, and the Lord that has gotten you to where you are, and gotten our country to where we are, will deliver this country and get us to show safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid, shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do,
to deliver our country safely to the show. Kwa hayo mengi, Mungu abariki Governor na kualika Your Excellency Governor wa Nairobi. Asante sana. Your Excellency, kwa sababu ya nafasi, tuko na waheshimiwa.